Basi tumekwisha kuangalia clip nyingi zilizopita mpaka clip ya 13 mpaka sasa. Lakini hii ni clip ya 14, nitaelezea kwa ufupi clip hii ili iweze kukupa tahadhari. Forex scam. Hii ni clip ambayo inaelezea forex scam. Hapa tunadili zaidi na wale mabroker, kwa sababu biashara forex kama forex yenyewe haijaanza leo wala jana wala juzi. Ni biashara ambayo inatambulika dunia nzima, wanaitambua biashara hii ya forex. Mabenki wanafanya, mataasisi makubwa ya kifedha wanafanya. Kwa hiyo ni biashara ambayo ipo na ni halali, pamoja kwamba ina ugumu wake, na ugumu wake uko katika maarifa, na ni lazima uwe ngumu, kwa sababu biashara ambayo unaifanya kitandani kwako unaifanya hata kama ukisafiri ukiwa guest. Vinginevyo wote tungeacha biashara zingine zote za kwenda kupigwa na jua shambani, tungekimbilia huko. Kwa hiyo ni lazima iwe ngumu, na ugumu huo uko kwenye upande wa maarifa. Lakini ukaifahamu vizuri biashara ya forex, ukajifunza namna kutrade kama ma market maker wanavyofanya, na kujua mwelekeo wa ma market maker, na kuwa na kiwango kikubwa cha saikolojia kuweza kusoma grafu na kujua hapa ma market maker wanaweza wakafanya nini, basi utaiona biashara ya forex. Kwa mimi binafsi, kutokana na jitihada zangu, ninaiona biashara ni ya kawaida sana, na pamoja kwamba nimesoma, japo sijasoma sana, lakini nimesoma na muda mwingi huwa nafanya tafiti, na ninajaribu kufuatia kitu kimoja baada ya kingine, namna kinavyofanya kazi. Ninaweza nikakaa chini nikaipekua pair moja, nikaifuatilia, nikaona hii pair hii ina tabia gani, nikatoa komenti zangu. Unapopata losi kwenye biashara ya forex, lazima uhakikishe kwamba ile losi ilitokana na nini. Either ni tamaa zako ndio zisababisha uweka lot size kubwa ili uweze kubadilisha mfumo wa kutrade, au hiyo losi imepatikana kwa sababu ya nini? Hukufanya utafiti vya kutosha, au ulishindwa kulielewa soko? Kwa sababu unapoingia kwenye market, au palifanyika nini kwenye market mpaka ukapelekea ukapata losi? Unapo comment kwa style hiyo, na kwambie hivi, ni ndani ya miezi miwili tu utapiga hatua kubwa sana katika biashara ya forex. Lakini forex scam, neno scam ni katika biashara hii ya kwenye mtandao, ni yale makampuni ambayo aidha wewe unainvest pesa zako, lakini mwisho siku wanajikuta tu wanafunga ile site yao, ambao lile gawio unatakiwa ulipate wewe ulipati. Lakini kwenye forex, kwa kuwa wewe mwenyewe ndio unaye trade na huna uwezo wa kuingia kwenye soko la dunia, unategemea broker. Yule broker sasa unatakiwa kuhakikisha, je, ni real broker au ni scammed broker, ili kwamba ana uwezo wa kufanya manipulation mengi. Anaweza asikunyime ku withdraw muamala, lakini anaweza kukufanyia manipulation ya aina nyingi nyingi, ikiwemo kuchelewesha kupeleka order sokoni, kuwa na spread kubwa, kuto kutoa bonus yoyote, hana privilege yoyote ile kwako. Kwa hiyo huyo anakuwa ni scam, kwa sababu hajawa regulated kwenye zile top regulatory bodies ambazo tutakuja tuione kwenye clip inayofuata. Kwa hiyo broker kama hajasajiliwa, moja kwa moja huyo anakuwa ni scam broker. Hivi kule mtu hajasajiliwa na atambuliki na zile bodi ambazo zinakuwa na strict order ya kumweza kumtrack mtu, utasubutu kuweka pesa yako hata milioni 200? Kwa sababu unafungua account yako kwa broker, wako watu wanaweka mpaka account milioni 800, lakini na baadaye wanakuwa na uwezo kuzidrawa ile pesa na inakuwa iko safe. Na pana sheria kali sana za kwenye biashara hii ya forex. Central Bank wanashikiliwa na sheria kali sana kwa kuepuka kufanya manipulation, na wao wenyewe pia katika kutrade wana kanuni maalum za kutrade, wanaita market maker codes ambazo lazima wazifuate. Na kuna market maker method, ambayo grafu hii pia huwa ina move market na move kwa kufuata utaratibu, nao hawezi kukiuka. Lakini wana move katika mfumo wa mahesabu ya hali ya juu. Kwa hiyo tuangalie what are forex trading scams. Forex trading scams wako wa aina nyingi. Anaweza kawa scam, mtu akakwambia tu kwenye forex kuna utajiri wa haraka haraka, huyo pia ni scam, kwa sababu
hana ukweli wowote juu ya hicho anachokiongea. Kwa hiyo amemanipulate language, amemisuse ule uhalisia wa jambo au ukweli wa magnitude halisi ya jinsi alivyotakiwa yeye kuelezea kwamba forex si biashara yenye utajiri wa haraka, bali ni forex ni biashara yenye utajiri mkubwa. Hapo anakuwa yuko sawa. Forex ina mtaji mkubwa, na forex ina liquid kubwa sana ambayo ndio mtaji. Kwa hiyo kiasi kwamba wewe hata utrade uweze kuzimaliza zile pesa, lakini sio kwamba utapata utajiri wa haraka kupitia forex. Kwa asilimia kubwa wote walikuwa na mtazamo wa namna hiyo wameishia kuwa miongoni mwa wale asilimia 90 ya watu wanaeruzi katika biashara ya forex. Lakini biashara forex kiuhalisia inahitaji muda wa kujifunza wa kutosha, inahitaji muda kwa utafiti, inahitaji kubadilishana mawazo sana na matrader wenzako, inahitaji kitabu cha hali ya juu na yale yote ambayo tumekwisha kueleza katika clip zilizopita. Huyo mtu namna hiyo pia anakuwa ni sehemu ya scam. Lakini scam mwingine ambaye tutakayokuja kuwaelezea hapo baadaye, au ambaye tunaelezea sasa, ambaye ni tunazungumzia kwa upande wa mabloka, wale ambao hawaja regulated, ukiweka pesa yako pale akikimbia nazo, ukiwithdraw zikigoma kutoka, hakuna sheria yoyote ambayo itakayoweza kumtrack yule mtu. Lakini ukiwithdraw, ukiweka pesa yako zikashindwa kutoka, ziko sheria ambazo kali sana zinaweza kumtrack yule mtu na kufanya chochote anachokitaka juu yake, na hatimaye wale wote walioweka pesa zao wanaenda kuwa safe. Forex trading scams refer to those companies and the brokers that are not regulated. Yes, hiyo ndio definition nyepesi tu. Ni yale makampuni au ni wale mabrokers ambao hawajawa regulated katika zile top regulatory bodies ambazo zinafahamika, zenye strict order ya kumweza kumtrack mtu. These companies and brokers purposely mislead people into thinking that making money on the forex is easy and that they found the magic solution to get rich with a simple click of a button. Yeah, nafikiri katika maelezo yangu ya utangulizi ni katika klipu hii hapo mwanzoni nimetoka kueleza kitu cha namna hiyo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwadanganya watu, wakiwamislead, wakiwashauri vibaya. Unaona kwamba wachukulie forex kwamba ni biashara ambayo unaweza kutengeneza pesa kirahisi, na kwamba waone kwamba ndio njia ya ajabu ya wao kuweza kutatua matatizo yao au ya kufanya wao wawe tajiri kwa kile kitendo kirahisi tu cha kubonyeza batani yako ya kwenye kompyuta, kitu ambacho sio kweli. Forex ni kuambia ukweli halisi. Mimi nifanya biashara pia wa hii business ya forex, pamoja na kuwa napata faida, lakini ninakuwa na tahadhari kubwa sana pale ninapoingia sokoni, kwa sababu biashara hii ni ya hatari pale endapo utakuwa na maarifa madogo. Lakini ni biashara ambayo inahitaji muda na sio kirahisi rahisi tu kwamba unaweza kupata pesa nyingi kama vile alivyokwisha kueleza huyo hapo. Forex is a tremendous investment opportunity for people, and because of this scam they miss out on good way to make money. Yeah, kama hivyo unavyoweza kuona hapo kwamba forex ni fursa kubwa sana ya uwekezaji kwa watu, lakini kulingana na jinsi watu wa au scammers, forex scammers ambao wamewadanganya watu wakaingia wakajikuta kile walichoambiwa kimekuwa tofauti, mwisho siku wanajikuta wanakosa fursa hii ya msingi kabisa katika kutengeneza pesa. Kwa hiyo hao wote wanasababishwa na wale ma forex scams au scams kwa ujumla. Nipende tu nikwambie kwamba tunapo sema scams wameathiri watu wengi sana. Mpaka leo hapa Tanzania bado ukitembea kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja anakuwa na mtazamo wake wa kwenye forex. Lakini mimi ninachopenda kukwambia,
jambo la msingi litakalo kufanya wewe uwe stable ni kusimama wewe na maamuzi yako. Ndio kama niliposema, forex inahitaji mtu ambaye asiwe minded control. Huwa napenda sana kutumia neno minded control. Mtumwa wa akili ni mtu ambaye hawezi kusimama na maamuzi yake, akiamini kwamba anaweza kufanya utafiti na kukichunguza kitu kiundani zaidi kuliko ni mtu kukaa kujadili hoja nzito ambayo haifahamu kwenye mitandao ya kijamii. Na hilo ni tatizo ambalo linatukumba sana sisi wa Tanzania, kwa sababu kitu kifahamu, forex ni kitu ambacho ni kipana, foreign exchange ni issue ambayo ni pana, wala si issue ambayo imezoeleka sana katika maisha yetu ya kawaida. Unawezaje kujadili kitu kwa ujasiri? Una vivid example ipi? Mimi mwenyewe nilisikia, lakini mimi mwenyewe nikachukua hatua na nikaona advantage kubwa, na inanisaidia kwa baadhi ya mambo, sio kwa baadhi ya mambo, inanisaidia sana sana, lakini pale ninapo trade kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo forex si scam kama vile watu wanavyoweza kuifahamu. Ile ninachofahamu mimi ukweli kuhusu forex ni biashara ambayo inahitaji uwezo mkubwa wa uelewa, ingawa ina changamoto zake, na kila biashara inakuwa na changamoto zake. No matter what are being said about the forex market, the truth is only education and knowledge can make money in the foreign exchange. Yeah, nafikiri nimekwisha kueleza hiyo. Haijalishi ni biashara inazungumziwaje katika mitandao ya kijamii au popote ulipowahi kusikia watu wanaitafsiri vipi, lakini ukweli ni kwamba elimu na maarifa ndiye itakayeweza kukuambia wewe kwamba forex ni biashara ya namna gani. No a successful forex trader who stopped to learn. Hakuna. Godfather aliongea kauli hiyo, nimenukuu kutoka Godfather ambaye alitunga kile kitabu. Alisema hakuna mtu aliyefanikiwa kwenye biashara ya forex akiwa kama trader ambaye ameacha kujifunza, because there is always something new to learn. Ninaenda kurudia tena, na nafikiri hata nilishaeleza kwenye clip yule pita kwamba kujifunza ndio kila kitu, na unapaswa ujifunze kila siku, sababu kila siku kuna kitu kipya cha kujifunza kwenye forex. Learn and you must actively seek out as much information as you can. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kupata taarifa ndivyo unavyotakiwa kuzifuatilia taarifa hizo, na huo ndio